كامل مدرسي نصرة يس مين نتاك انا هنا نيمباني ساعيزي اماليزا اماليزا كازي يوم يوم يا فانا هيفي ليو نسبين والله وانا سبين لو نسبين الحمد لله ونجو ميمي ربياني لما نوما نسبين كو سبابو حتى ويزا كتومية بيسا يانجو ليو اتاينا نويمو فانا هيفي اتا ريوهيكا ومحالي تولي لسكو ليو نسبين بانا ايه الحمد اوكو نجوا ابانا نجوا نسبين كودة هيا سنتي سيسي انا سبين هيا سيسي انا سبين نمدوسي لو فهيري Hey Nasra, excuse, I'm just saying out. I'm saying out. Kitugani, when I say name, I'm just being number two. So I want to make my way. Natunay na nagani. Nataka ni wake ni ko putsa. Ahi mi ni majoka ko beba beba I. Ayo, kono longela ni spin. Kambi mi na spin. Una spin. Sindera ulis una spin nagani. Sidiyo ina spin apa? Wacha wone. Ni kambi na spin. Sin ni kambi. Sasa. Hii ni majesu gani wale ya mimi mejaibisha ndani ya huko ndani anaambia kila mtu mdosi ya naspin. Kumbe ni hii maneno yako ya mjesu. Ah, si ni kuspin hii ya Faras. Unaweza shinda zawadi yote. Hii ndio naspin. Nataka nishinde iPhone ama nishinde hata kama ni trip ya Faras. Sasa sawa umeshinda gani? Ndio nataka kujua. Ni mjesu gani? Nimeshinda bwana. Umeshinda nini? Eh, hii kuspin na Faras kumbe ni mzuri. Nimeshinda TV. My goodness. Mishina TV. Sasa hata mimi naweza spin. Oi. Abuni ana kama naweza. Sikwangu imefika. Ah, wewe fanya hivi. Sasa. Kwa sababu ulikuwa unataka kubebwa, just chukua Faras, request Faras uende. Sasa si tuende basi tu spin na Faras.